Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, tangu mwezi Januari mwaka huu kumeshuhudiwa vipepeo vingi angani, na wengi wamesimama na kuvipiga picha na kurekodi hata video. Baadhi ya watu wanadai kwamba ni ishara ya majanga, huko wengine wakisema ni mabadiliko tu ya hali ya anga. Mwanahabari wetu wa Gutu Rosa alizungumza na baadhi ya wataalamu na wazee kuhusu uwepo wa vipepeo hao. Vipepeo ambao wameonekana wakati huu ni weupe pekee. Uhamiaji wa sasa umechangiwa pakubwa na mabadiliko ya hali ya anga. Mtaalamu wa wadudu katika makavazi ya taifa Njoroge Ndungu anasema uhamiaji huu ni wa aina moja. Aina vipepeo weupe ambao huitwa the copper white or brown veined white. Vipepeo hawa huwa wakubwa. Vilevile ni weupe pekee ambao wanahamahama na si vipepeo wote. Vipepeo uhama wakitafuta chakula na mahali pa kutagia mayai. Wao utaka kutaga mayai maeneo ambayo viluilui wao watapata chakula cha kutosha. Kwa upande wao, wazee wa baraza la Njuri Nsheke wamedai kwamba vipepeo hawa ni ishara ya mikosi. Hata hivyo, katibu mkuu wa baraza kuu la wazee wa Ameru Josephat Murangiri ana maoni tofauti, kwani anasema kwamba kuhama kwa vipepeo ni ishara ya mabadiliko ya hali ya anga. Hii ni kulingana ile tunaita climate change. Unajua kila kitu kimegeuka. Hii sasa ndio unaona hata viwavi nini. Saa ile tulikuwa na experience hiyo saa hii inatokea. Imetoka mapema. Kwa hivyo kile kimechangia pakubwa ni kuwa na, ni kwa vile tumeaffect our climate. Hisia tofauti zikiendelea kuibuliwa. Isaac Litali, mzee kutoka jamii ya Butsotso magharibi ya Kenya, anasema kwamba vipepeo hawa ni ishara kwamba kutakuwa na chakula cha kutosha. Right now the seasons are changing because of climate change, and the emergence of butterflies signifies that we should be in a harvest mode. But I know many farmers within our country and within the world, with the change of climate, there is a confusion in terms of when should people plant and when therefore should they harvest. Mtaalamu wa wadudu Njoroge amewatuliza mioyo baadhi ya wakulima ambao walikuwa wanahofia kwamba mimea yao itaathirika. Kwani vipepeo hawa hula majani ya miti maalum, miti fulani vichakani, na huzingatia lishe maalum ikilinganishwa na wanadamu ambao hubadilisha vyakula. Mtaalamu wa wadudu Daniel Ochieng Gamba anasema sababu zingine za vipepeo hao kuhama ni kuongeza uwezo wa kuzaana, kutafuta chakula bora, kutafuta wachumba na mabadiliko ya anga. Inaaminika kwamba maisha ya vipepeo hawa huathirika sana na mabadiliko ya hali ya anga, magonjwa na dawa za kupunguza wadudu katika mimea. Agutu Rosa, KTN News. Zaidi ya wazee 300 katika kaunti ya Murang'a